Uhali gani mpenzi mtazamaji, karibu upate utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kuanzia saa tatu usiku huu. Kutoka mamlaka hali ya hewa ni mimi mchambuzi wako Margaret Masawe. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo nchini, hususan maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa Victoria, magharibi mwa nchi kuelekea kusini mwa mkoa wa Morogoro. Na mamlaka hali ya hewa inatoa angalizo ya vipindi fupi vya mvua kubwa katika baadhi ya maeneo mkoa wa Ruvuma, Njombe na kusini mwa mkoa wa Morogoro, hivyo hatua stahiki zichukuliwe. Usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka kanda ya ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, maeneo ya kati mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, maeneo ya kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Kaskazini mwa Morogoro, Dar es Salaam, pwani pamoja na pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache, na maeneo mengine yaliyosalia nchini yanatarajiwa kuwa makavu kwa ujumla. Hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka kanda za Victoria, magharibi mwa nchi, maeneo ya kati mwa nchi yetu, maeneo ya pwani ya kaskazini yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, mkoa wa Ruvuma, pwani ya kusini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa kwa siku nne zijazo. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa hatuna la ziada, tunakutakia wakati mwema.